Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is halua style, mdada mrembo, mdada unayependa fashion, mdada unayependa kupendeza. Karibu tuangalie kwa pamoja style pendwa na nzuri kabisa za Mishono ina trend kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia hadi mwisho. Comment hapo chini kwa maoni au ushauri, share na wengine waweze kuona. TikTok utatupata kama @halua4, pia Facebook group utatupata katika group letu la Mishono miti ya Vitambaa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, uweze kuenjoy, upate kilicho bora kabisa, upate style zote mpya zinazotoka kila siku. Tuweka video mpya Mishono mipya back to back video. Stay tuned, subscribe, like, bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapoweka video mpya kila siku. Karibu sana mpenzi mtazamaji, angalia video hii hadi mwisho. Enjoy.